Masukwere sei muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kuchanga kakukwe panenu channel, please don't forget to subscribe. Kana chingwa karava subscriber, don't forget to comment and share this video. Ngasi muri Zimbabwe itawigranya ya budit kwa na Kasukuwere. Kasukuwere hapo wanga wachi remember wa the former president wa Robert Mugabe wani 4 years wa shaika muri Zimbabwe. Kasukuwere tora assignment wakapiwa ni wakasi wapiwa na wa Mugabe. Mugabe wakana wakabiswa bachigaro muna 2017 ni military coup muri Zimbabwe. Sawa tora wachiti before wa Mugabe wafa wakasi ya wawuzo Kasukuwere kuti wa Mnangagwa wakada ukanganisa nyika wa Kasukuwere wa stand up against wa Mnangagwa wa fight. Tafunga mruku wana tweet ya sendwa na wa Kasukuwere iyo wataura zakare wachiti havas kuzumira kuzorwisana na wa Mnangagwa wachitano ziana na wa Mnangagwa. Saka fight yao is going to be a bigger fight and havas kuzumira tinga zoti chicha wakaronga mkuruisa wa Mnangagwa wana iwo waka pinda kwa president mazwa pura ayo muri Zimbabwe. Ndiye atatakuigira imzwara nasi tuzi za mrufunga pamusoro pinyaye mu comment section.